ya wasingisho. Na mbali na mtazamaji, kwa hivi sasa Rais William Ruto anahudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafali wa KDF katika kambi ya kijeshi ya Lanet, kaunti ya Nakuru. Marian Nyambura anahudhuria hafla hiyo na tunazungumza naye mubashara ili atujuze zaidi. Marian, kama unatupata, je, tunataraji kwamba ni mahafala wa ngapi ambao watakuwa wanafuzu hii leo, na ni yapi ambayo yanatarajiwa kumbatana na hafla hiyo ambayo unahudhuria? Naam, kwa hivi sasa naarifiwa kwamba shughuli inaendelea. Hebu tupate kusikiza ni yapi yanayoendelea kwa sasa. Mheshimiwa Rais, kinafuata kipindi cha kiapo cha utii, kipindi ambacho kitaongozwa na Meja Father Dalmas Wafula, Meja Reverend Amos Mampe na Captain Imam Isaac Abdiaziz. Oath of allegiance. Oath of allegiance. I do hereby swear. By the Almighty God that I will be faithful. And bear true allegiance to the President. As the Commanding Chief of the Kenya Defence Forces. The Republic of Kenya. And the Constitution. I will faithfully serve the President. And the Republic of Kenya. As an officer of the Kenya Defence Forces. I will obey all laws. And all orders. Regulations. Directions and instructions. Concerning the Kenya Defence Forces. I will discharge all the duties of an officer. Of the Kenya Defence Forces. According to the law. Without fear. Favor. Affection or ill will. So help me God. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Na msa, dakta, ndio picha hizo zinakujia moja kwa moja kutoka Nakuru. Lakini zoezi lile linamaanisha nini hasa?
Ni zoezi ambalo ni la muhimu sana kwa wale ambao wamekuwa wakipata mafunzo yao katika miezi kadhaa iliyopita, ikizingatiwa kwamba leo ndio wanafuzu wanaingia katika kuwa maluteni wa daraja la pili kabla wa kuwa luteni wa daraja la kwanza na kupanda cheo kwenye captain, major mpaka generali kama watafika. Sasa ni bidii yako. Bidii yako kutoka hapo. Maana kiba rais akishapita mbele yako tu ushavaa daraja la pili la uluteni. Okay, sawa. Mtazamaji, tukiachana